Hey, what's up everybody? It's official OG Munix na hii ni Munix Speak Podcast as usual. Leo nataka niwaletee product kutoka Comica Company. Yeah. Leo nawaletea product kutoka Comica Company. Nadhani utaenjoy. Leo tutafanya review ya hii product, lakini pia sio tu review, nitaweka video kwa ajili ya kuunbox hii product. So nadhani utaenjoy. For the first time, nilikuwa niko nafanya research mic gani ni nzuri ambayo itafaa kwa ajili ya kufanya interviews, kufanya podcast kama inaofanya, sababu I want to improve the voice. Kama ninavyoona sauti kila siku ni nzuri, lakini nahitaji kuimprove zaidi. So nika najaribu kuangalia mtandaoni na search, naangalia kitu gani ambacho tayari kipo latest naweza nikatumia kwenye podcast na vitu vingine ambacho kinafaa kwa sauti. So nikakutana na hii mic inaitwa Comica. I was wondered, nilifurahi kuiona, nikajaribu kuipitia, nikasoma specifications zake. Na leo nataka ni share na wewe specifications za hii mic. Mimi na wewe ni wageni kwenye matumizi ya hii mic. Mimi na wewe ni wageni kwenye kutumia hii mic. So nadhani tunaenda kushare experience pamoja. Kwanza hii Comica mic ni version ya nyuma, ilikuwa ni mic ya, hii ni Comica mic VM30. Version ya nyuma ilikuwa ni hizi mic kama za boya hizi zinazokaza kwenye kamera, au kwa lugha rahisi boom mic. So hii ni version ya boom mic, ni kama mfumo wa boom mic ambayo ilikuwa ni wired. Kwa hiyo hii ni wireless, lakini tu hawajaishia kuwa wireless. Hii ina matumizi matatu. Yaani unaua ndege watatu kwa jiwe moja. Kwa maana kwamba ni mic ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya interviews. Ina audio range hapo unaweza ukaset kwa ajili ya interviews. Lakini pia ni mic ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya podcast. Nitawaonyesha ina vifaa huko ndani. Nitawaonyesha naitumiaje kwa ajili ya podcast. Nitaifunga hapa. Nitachukua stand nitaifunga tuone sound quality yake. Lakini sio tu hiyo. Ni mic ambayo unaweza kutumia kama boom mic kwenye wale waigizaji wa movie, lakini hata zile unachukua story, unafanya documentary, unaweza kuifunga kwenye setup fulani ikakaa. So ni mic ambayo kiukweli ni nzuri sana. Na usizanishie hapa tu, hili nimechukua boxi, labda naifungua na tutaicheki mic hii kwa ajili ya kufanya review pamoja. So nitaifungua ili tuone kitu gani kipo ndani ya mic. Hey, updated, stay tuned kwa ajili ya kufungua hii mic. Lakini tusisahau kwamba udhamini mkubwa kutoka Chapa Store kwa wale wahitaji wa mabegi na accessories za mabegi. Yeah, kwa wahitaji wa mabegi. Yaani labda niseme nataka mabegi ya kijanja kwa ajili ya kusafiria, kubeba vitu nini, Chapa Stone Solution, cheki pale Instagram. Oh my god, today's podcast. Then same setup ya leo. Setup ya leo kidogo ni ngumu kwa sababu nipo peke yangu, leo director dadi hayupo. So setup ya leo ni changamoto kidogo, inabidi nikae nitenze focus, sijiseti camera, set light, niangalie nikague kama ipo sawa. Yani changamoto sana watu wangu. Kwa nyie mnao support Munix Speak Podcast, mtakuwa mjue Munix and Hustle kwa ajili yenu. So na leo nimewaletea product hii. Unaijua ushawahi kuitumia hii mic, ushawahi kuiona wapi? Wewe unaijua hii? Kwa sababu unajua kama hata ni mic. Okay. Kule ni bidii niweke auto kwa sababu hiyo ina focus. Lakini inaniboa kwa sababu yako inalia. Inaniboa kweli. Sinifunge hii lens. Oh my god. Anyway. What's up everybody? Hii kamera inatoa kwenye